Mzalanga, Kona. Mzalanga, Kasa. Mzalanga, Jamu. Karibisha sana, karibuni sana kwenye show Manfield, go home hapo hivi unajua. Tuko na our co-host hapo Lulu. Maybe unatuambia fukwaje tupeleke na Rihanna hapo hivi. Kwa majina anaitwa Lulu, karibu kwenye show. Tumewana mitandio leo na tunawakaribisha sana. Hivi sasa nataka mjiintroduce, useme wewe ni nani? Oh, barizeni wote, naitwa Ula Kwarao. Sana sana mimi huitwa Ula Pretty Model. Ula Pretty Model alianza kumodel akikuwa mchanga sana, nikikuwa around 7 years old. Tukaendelea hivyo, tukaendelea kukuza talanta hadi saa hizi wakati tumekuwa maguru katika hii industry. Yeah. Kwa majina naitwa Lady Boy. Nashukuru sana. Tuongea mengi baadaye. Haya, tunataka tujue your title as a model. Yeah. Ula kwanza 2018 nilikuwa Miss Kitenge Ambassador. Hadi saizi wakati nilipo win award the upcoming female model of the year, also Miss Kitenge Ambassador, and I'm so happy. Niko na titles nyingi, so sijui kama niweze kusema zote. Okay, so Ula ni Miss Kitenge Ambassador, Ula ni Miss Aeronovel Brand Ambassador, Ula ni Miss Beauty Eldoret, Ula ni Miss RBTTI, Ula ni Miss Congeniality Uasin Gishu County. Ula ni Miss Face of Kitale, Ula ni titles and titles. Nashukuru sana. Vile vile pia mimi sitosema sana, ila kiangalia the titles tu tazitaja randomly. Like Mr. Tech Wazingishu, I was first runners up. Mr. Wazingishu 2018. Mr. Kitenge 2020. Yani zipo nyingi, sitaja zote. Nashukuru. Tunataka tujue how you use your title in modeling to empower youths out here. First of all, modeling kwangu ni kitu yenye mimi naipenda, and as much as unapenda kitu utaifanya kwa roho.
na utatafuta kila jinsi kuona pia wengine wamefanikiwa. So for me, I use my modeling kusaidia pia wengine because I also nurture the other models. Kuna wengine ambao pia wanatamani kufika kwenye nimefika. So I also help them at least, sisi wote tukifika hiyo level, nitafurahia sana. I also join in doing charity works. Huwa tuna join partnership with another group of Elite Modeling Agency and I'm so happy to be there. So we join with Elite, tuna feed the street kids, we visit the sick people and doing a lot of charity work in this Eldoret town. Mi pia hapa kidogo, wajua majina yangu kamili, etuwa Koni, Koni ndo jina ya watu na mkiwa sana. Hai jina Koni, nina have an initiative by the name A Big Helping Heart. A Big Helping Heart is an initiative whereby nina kikundi cha wenzangu ambao tunakutana muda mfupi alafu tunajadiliana, tunaleta pamoja vitu ambazo tuko navyo, especially chakula, second hand clothes, na pia fedha kidogo alafu tunagawana na watoto mitaani. Actually the previous week we visited one of the children's home around. Pia kapsoya pale tumekuwa tukiweza kupanda miti kwa ajili ya zile titles ambazo niko nazo. Nikiangalia Mr. Environment was an issue, as I said earlier, I was first runners up. So, na vitu vingi lakini ndazidi kusema sana. As a model, na nafikia mnafanya so many charities. Mkienda hizi children's home, like with your talent, apart from labda kupika mkeza na watu hii na kuwapana, during mnaonyesha vini pia wanafaa kufollow hii path mnadu, maybe kuna mamodel tuko down. New what train maybe, ama mna make follow up of what they are doing, ama ina kwa gatuni, tufanye leo na hii. Ine za sema, ata sa hindi wanakuja hapa leo, sa hizi tuna mizigo hapa tumetoka kufanya training. There are some kids whereby wanapenda hiyo modeling sana. Because mimi hapa na mwenzangu, tumeshikana sana. Naweza sema, siyati tunafanya kwa ajili ya kitu fulani, kwa ajili ya passion yenye kunayo. Na tumekuwa na wenzetu kadhaa ambao wajaweza kufika mahali hapa. Tumekuwa katika training ya kusaidia wale watoto pia kujua kufanya wengi wana moyo na wanatamani kuwa na mitindo. So tumetoka na training sasa hivi. Okay, pia talent yetu inatusaidia sana because wakati pia tunaenda kuona how the street kids, unajua uwezo ukaenda kusema tu wewe ni miss nini. Hao pia wanakuona hiyo urge, hiyo tamaa, wanataka kujua nini ndio unafanya. So ni unaweza onyesha tu ile briefly na pia how the street kids, kuna wengi sana wako na talanta kama zangu. Kuna ambao ni waibaji, ambao pia wanasakata densi, wako na talanta nyingi sana. So tunasaidia pia kukuza hizo talanta kwa hiyo agency ambayo tuko nayo. What tells you, tell us the challenges you go through as a lady first? Challenges as a lady, tunapitia challenges nyingi sana. Especially ku struggle kwa hii modeling industry. Ipo mara mingi unaweza jaribu, unatamani ku model sana, unaenda kwa hii ndani, una fail, unapata discouragement. Paka unaweza model like mara tatu events zikifuatana na unaanguka zote. So unapata watu wanaanza kukuingilia, wanapatia maneno ila like hauwezi ka make it. Lakini kwa hiyo passion na mwenyewe unajua kinyo unataka kufanya, unapaka kutake those negativity, unapaka kuichukulia positive na unaendelea kabisa kung'ang'ana na wada. Mungu akatusaidia. Asante sana. Yeah, and also the same note, ladies in modeling, they are always associated with this lame staff and sponsors to come at hizo. How do you handle that? Yeah, when for instance you're going to model and some of them they are pointing fingers at you and they're saying that that kagaldi ako tu kunika kama sponyo kutuka hiyo. How do you handle that? Okay, for instance, how is it you were appointed when you are so principled? In life as a lady, you have to respect yourself, you have to be so principled, you have to be a go-getter. Kama unajua ni hii kitu ninafaa kufanya, first of all, you have to put God first in everything. Wakati utaika Mungu, hata pia binadamu watakuogopa, mtu atasema, udema kwa so religious, hata pata hiyo chance ya kukuchezea, because you're so focused, unajua huyu msichana kuna aim ya maisha. Pia you also have to put education first, after God, then education. Unakule mshina kufocus kama ni masomo, you know when you put God first na pia wakatuko education, these are the things who are upacheta your time. So that's why hata kupata those people who will be pointing fingers at you to be so hard, because when you mshina kwa so focus, uko so determined in what you do. Yeah. Sasa, on the same question ya nulizuwa na spoiling, wewe kama chali, kwa hii shughuli, kwa tuliko na bili modeling, mostly ni madini, wewe ujipata aje, wewe vila aje kwa kwanza kwa hii shughuli? Unajua definitely changamoto ni zipo na ni nyingi, ila
kama alivyosema mwanzangu, unajua ukishaweka mkakati kama mwanadamu ukijua lengo fulani ambapo unaliangazia, mimi nasema definitely ukijua unataka you aiming at something, hawezi kuwasheke. Alafu vile amesema tu pale nitarudia, ukishaweka goal mbele kila kitu kinakuwa rahisi. Mimi pia hapa hivi nimepitia hizo changamoto mob, especially our sponsors unajua wapo, si ati hawayuko, wapo. Alafu unajua wanatafuta pia sisi kama vijana kidogo, unajua maybe una shida kimshiko, alafu wanatokea ya ndio hivyo, zipo tu. Before tunle, tuko na team ya leo, tunaongelea development. And you as a model, unatumiaje ati yenu ama talent yenu kuku make sure tuko na like hiyo development kwa community? Okay, first of all, ukikuwa model unajua utakuwa respected when you having the title. Kama unaweza pata Miss World atakuwa recognized because of the title. So according to the development link tutafanya, at least ukuwe somebody mwenye when you can mobilize people waseme nyewe nimekuwa mobilized na Miss Congeniality wa Uasin Gishu County. So unapata hiyo, watu wanakusikiza. So first of all, ninaendelea wakati uko na hiyo title, you can mobilize people, form a community group whereby mtakuwa mnasaidia pia kuempower watu, as I said earlier on, kufanya hiyo charity work, involving yourself in church activities, na pia mikakati ambazo zinaenda kwa ziko kwa village. So mnajoin hands na pia mnawasaidia. Mimi pia narudi tu pale tena, mimi na kikundi cha wenzangu ambapo kama Kapsua Primary tumepanda miti kadhaa kwa shule ambao wanasaidia sana kusupport hiyo community hiyo. Vile vile pia mimi na team na club ambayo inasakata ligi ya division ya pili katika ligi ya FKF, ambapo nina vijana wengi sana wale wa nasema some of them few of them are street kids, street boys, whereby wanatumia hiyo soka kama yani kujikimu kimaisha, kwa kando ya madawa za kulevya na vitu vingine. Vile vile pia naweza sema Kapsua pale kuna takataka huwa zinatupwa ovyo ovyo, na vijana ambao tunasanya, tunafagia, tunachoma, zinajengea tena mimi kama pia mimi na title ya kama mwanamitindo hivyo. Yeah, you guys are doing a great job. I know working in the stage ki model, it's not easy. Yeah, so the current one sits for Miss Kitenge and Mr. Kitenge. So what are your plans? How are you planning to use that seat? Yeah, to benefit the youth out here. Yes. Okay, kwanza tunafurahi sana kupata the title, the Mr. Kitenge upcoming male model of the year and the Miss Kitenge upcoming female model of the year. So unajua Kitenge, it is something like it is a culture, a heritage. So hiyo Kitenge chama pia tuna empower other youth in that they should, unajua saizi watu wanapenda art and fashion, so we can create new designs whereby kitu yenye tunafanya it attracts many youths na pia wanaweza kufanya. Then using the title, being the upcoming female model of the year, it is a title whereby pia unapata hiyo heshima, watu wanakurespect. So we will also continue joining hands with other youths, alafu na tukae chini tufikirie initiatives that we are going to form. There's an initiative by the name kuna wazungu ambao wanatoka nchi fulani ambao sitataja, wana support Kitenge. There's a name, okay, kuna hiyo the organization inajita Vaki Africa is also supporting the Kitenge staff and the cultural staff, whereby imetusaidia sana ukiangalia, yani sisi tukitembea mahali kwa ajili ya hizo vitu ambavyo tuko navyo, especially hizo mishinda like my fellow Miss Kitenge, Mr. Kitenge, inafanya tunajulikana sana, alafu pia tunapata ile support kutoka kwa watu wengi katika community. Na kuna mali politics thing ya kwa hii mradi hii. Politics zipo kwa sababu ukiangalia sasa hivi tunakiwa kama kwa mfano wewe ni Mr. Kitenge ama Miss Kitenge, because it's a big stuff whereby unapata unajulikana na watu. Kama mimi nilipopewa hiyo tuzo ya Mr. Upcoming Male Model of the Year, mimi nina, okay, sina budi kusema niliitwa nyumbani na MCA akanambia nasikia hii word, yani kama word yangu nasikia umepata tuzo fulani, kwa sababu ilikuwa lazima utafute kura, lazima utembee, lazima uambie watu mimi nataka kitu fulani, nahitaji usaidizi wenu kupitia kwa hiki na hiki na kile. So pia alikuwa baadhi ya wale ambao kweli walikuwa wanajaribu ku support nipate hiyo Mr. Kitenge. So aliniita kwake nyumbani akaniambia una hii hapa, unaonaje hii itakusaidia kwa fulani. So kuna support ya hawa wanasiasa pia. Yeah. Hi,
yeah, kando na modeling, we want also to know what you do extra. Yeah, in the professionalism. As a professional model, obviously you have your own talent. I also do spoken word. I'm a spoken word artist. I'm a spoken word artist. I also sing praises in church. Yeah, that is me. And I love doing charity work, Sana. Because I know beauty is not all about your physical appearance, your curves, how you look beautiful. Beauty, you must be beauty with brains, and also beauty comes from the heart. Thank you. Mimi nakumbuka vile nikianza before I became a modeler. Nakumbuka I used to play football. I played for KCB under 20, I played for FC Leopard under 20, but currently I'm doing modeling na pia na team vile nilisema pale hapo nyuma. Actually I've been dealing with football. I have my own football academy, inaitwa Koni Soccer Academy. I have my own cloth line, I'm a designer also, inaitwa Koni Wear. So nafanya tu modeling kama passion. Tukimalizia, nataka tujue the worst challenge that you ever come across. Ama the great disappointment that you in the modeling career in your shape patana nayo. Yeah, especially as a lady. Okay, challenges nimepitia mingi sana. First of all, unajua ukikuwa pale kwa runway, when people are looking at you, wana expect to kwe ile perfect. Ile like, ata uki triple na heels kidogo, watu wanaonanga, hey, no, tena anafana, juu anafana, kumode li nini anafana tena. So, tumepitia challenges mingi, pia hiyo discouragement kutoka kwa watu. Sometimes, uneza pata unataka kumodel kwa nini plani, then you're not financially stable. So, inaku lose moral yako kwa chini sana, and then you know like, hii crown, nikienda kabisa, nikushua nitapata, but at the same time, you're financially uko crippled kabisa. Alafu pia unaweza pata unataka kwenda kumodel kwa event plan, then event ikwe cancel like from all of a sudden, ama uanze kusikia rumors kuna certain winners washachaguliwa. Kitu kama hiyo inatuvunja moyo sana, mpaka unapata kama ni talent yetu na kufika hapo hivyo na tunavunja hivyo moyo, inakuvunja zaidi. Yeah, ushaianguka kwa stage? Okay, siwezi nikakataa, but unajua ukianguka kwa stage kuna venye unafaa kujibeba. Wakati unaanguka hufai kukaa ni kama umelose hope, umekaa tu umegemea hapo chini, unafaa unaamka unapretend kama hakuna kitu kimefanyika, because that's show inaonyesha uko na hiyo courage na confidence ndani yako. Kwa kwa Mr. Kitenge, kwa mimi challenge tumepitia sana kwa kwangu mimi ni nakumbuka kuna zile competitions zenye tumekuwa nazo hapa Eldoret, ambapo unapata mshindi ashatajwa tayari, ashajulikana. Nasikia wanasema maybe unaenda kushinda, maybe you're competing for let's say 150,000 for a winner. Washajua winner ni nani, anapewa maybe 50,000. Alafu wewe hapo umejipanga, umetrain vizuri, kila design yako ushapangaga, category iko sawa, alafu all of a sudden unasikia mshige sha patikanaga. So hizo ndo challenges tulikuwa tukipitia kama models. Alafu pia mipangilio kidogo inatufail, kwa sababu unasikiza wanasema itakuwa muda fulani ama wakati fulani, na inafika wana postpone. So those are kind of the challenges tumepitia sana kama models. Kuna pepo fulani imeingia, na hii pepo ni mbaya sana. Kuna kitu inaitwa coronavirus. Nyinyi kama vijana na nyinyi mnafeel hii kitu ni nini? Personally, venye mimi ninafeel, unajua as we continue, mwaka nina mwaka rudi, because clubs are expanding, church inakuwa less, watu wanaisha. So for me, ninafili kama ni punishment kutoka kwa Mungu, juu initially, locust ilikuja, sisi tuko na coronavirus. So I think God is getting mad, na nataka watu wabadilishe mienendo zao, in that wa behave in a certain way ya kumpendeza Mungu. Squeeze the youths to watu wameharibika sana, mienendo zao zimekuwa mbaya. So God is getting angry, anajaribu kuleta signs, maybe these are plagues na hatujui, anajaribu kuleta signs in that at least tubadilike, sense it to hit that God amekasirika na siku za mwisho zimekaribia. So he wants us to change, he wants us to abide by his ways. So that's why unaona hizo ni mizi na kuja hivyo. So kama wewe ni mwanafunzi sana, unafaa kubadilisha mienendo zako kidogo, juuzi ukajua tunaweza kuwa tuko hapa hivi leo, kesho maybe I'm gone. Watu wa kanisa nasema sana, na ni kweli, actually what I wanted to say, nasema kwamba tu Mungu jikiangalia mimi kwanza, mimi narusha kwa narushia let's say our leaders,
na rushia mkono kwa sababu kiangalia sana other countries like USA au wamefunga njia za kutoka ama kuingia kwao especially in America but sisi naweza sema kidogo yani tunapenda pesa sana wa Kenya ukiangalia yani tukiangalia wanasafiri kutoka nchi za nje wakikuja tunawakubalia waingie Kenya ndege zinatoka zinakuja ila sisi wenyewe tunataka kitu ambacho tunaona ni mbaya kwa sisi wenyewe tuambie mnapatikana wapi social media mtu mla follow then tukue okay mimi unaweza kupata Instagram kwani kwa Resma ama Ldboy the same Instagram nini Facebook na pia Twitter kwani kwa Resma ama Ldboy utanipata Facebook Princess Ula, Instagram Princess Ula, also in Twitter Princess Ula. So by the way, you can feel free to DM me in case kama uko na swali yoyote ama there's anything you want to know about me. My DM is always there. Huwa sikosangi ku reply messages zote because I believe those fans ndio wanakufanya place umefika. So ukianza kuonyesha niko uko na mariko madharau, you'll end up going nowhere. So my DM is free. Feel free to enter my DM and reply all your texts. Hi, sister, nataka uangalie camera and then you tell the young ladies when you wanataka kuwa kwenye kuwa mwanamitindo, kuwa mwanamitindo hawa sasa. Uambie ambavyo watajikuza. And then you also tell us is there any education requirement for you to be a model? Yeah. Okay, first of all, wakati unajipresent, hawezi ukajipresent, unajua you are a model, wewe ni superstar. Alafu wakikuja kuangalia education background yako, wanaona wewe ni mtu haujasoma, unajua inakushushia hiyo heshima. So, unafaa kukua beauty with brains, pia kwa darasa uko smart, with your education wise, ukuwe pia unasoma kwa bidii, as long as unapush pia model yako at the same time. To young girls, to young boys, wenye unataka kukua models, you know, you should be a go-getter. Kama unataka kufanya kitu, ifanya from the heart. Kama ni passion yako na ni talent yako, you just have to push. Push. No matter how many times you fail, you might never know your fate. You might never know who is watching. So when the life unungana kabisa, hata kukikuwa na gigs, have that courage. Ukuwa na hiyo role like, I need to go there. Usikuwa na hiyo woga. So you just keep on pushing. Hadi pa siku itakubali. Because, you know, as you continue enrolling in many pageants, unapata hiyo experience, unapata hiyo exposure. Unajua ukitoka event moja hadi ingine, there is one thing you know. Hautatoka vile ulikuwa, you'll be growing maybe one inch higher. So endelea tu kung'ang'ana kabisa. Unajua modeling inaangaziwa sana. Na once utaka kuwa model, lazima kuwekea kujipanga. Okay, hata kama unaipenda kutoka kwa roho, si kunakuja naturally. Kuna kutembea, kuna ile smile pia. Unajua kuna ile smile yenyewe, anaweza kwa mwenzako unayo naturally, na mimi na fake tu, unaona? So, naweza sema tu ni bidii. Alafu pia ukiangalia kama most of the competition mimi nimekuwa ndani, kuna zote call IQ, eh? So lazima wana test pia. So lazima pia uko umejenga kiakili whereby kuna maswali zinaulizwa pale. Supposed to be very sharp whereby ukijibu vibaya pia hiyo ni alama umejiondozea. So mimi nitasema tu nashukuru sana. So siwezi sema sana zaidi hapo. Wow. So thanks manze for come through. I think so far at least tumeingia zile points tulikuwa na dama ludi uko na swali nyingine. Ah, tuko sawa kabisa. Sawa. So manze wale wasema na watch ni support hizi talent sana huko mtaani. Hawa si wako free kwa kina sisi huko hivi. Wamesema mnaweza slide kwa DM. Kwa wale wasema na watch show, mnaweza subscribe kwa Nangas One TV show. Na pia mnaweza follow social media pale hivyo Facebook, Twitter, Instagram Nangas One TV show. Na maisha takuwa poa. Nataka ku big up sana wale wase wana support show pia. Tuko na Chroma Entertainment, tuko na Vivid Photography, tuko na Tornation, tuko na DJG. Kuna pamoja mentors wako huko hivyo na make sure tunafanya vitu poa sana. Alafu kuna Madonna Graphics manzi ya 20 South. Alafu the only host to show manzi. Kuna Love and Restaurant. Kama huko nje mtaka kutujaribu na kama hapa ili kuje shughuli zako kwa uzuri kila mtu atakuta. Tupatane kwenye next. Chakarana on the beat.